Hey, mambo zenu? Niaje? Sina issue bro, sina issue. Yeah, kugotea tu niaje. Sasa? Hey, mambo? Sijui kama naweza pata tu 1 minute. 1 minute, kuna kitu tunataka kuambia, tafadhali. Tukoe mates, si hakuna kitu naweza fanya. No. Yeah, hapa tu kidogo, angalau tupishe watu kanjia. Kidogo tu tafadhali, nyote tu 4. Am I side? Okay, sawa. So, mkoaje? Manze, mi okay, poleni sana kwanza kwa kusimamisha. Kama na wastia time poleni. Mi ni etukajimetu moja. So, kuna kitu ningependa kufunguka manze. Kimekuwa kikinisumbua for some time. But sasa, hata nikawambia, si wajui na pia mnijui. So, angalau pia nita feel moyangu umekuwa released. Mi Nikona Kaswende. Nana. So juu sasa sisi sote ni management, ningependa kupata advice yenu. Kama naweza waonyesha pia ina wasi. Naenda wasi. Then ushepa tuna Kaswende. Yeah. Okay, because okay mi ushawaiona. Nani huyo? Mimi naweza ku advise uende wasi. Alafu zote ninataka kukuuliza. Aha. Okay, unajua hata sana nikaenda wasi, mimi naogopa. Azim saa kutoa mimi kwa watu. Seti confidence tu no ni juu tu mimi siwajui na unajua sasa usii hata usii utaenda usii nyenye watu wako unajua usii ukienda utaambiwa njoo tena rudi tena hapa rudi tena so nilikuwa nauliza ndio nijue kama labda kuna mmoja wenu ashaikuwa na Kaswende aniambie venye dawa nyambali tumia wenda usii so the best thing aha kwenda usii kwani unajua aha so ukienda hapo usii utaambiwa kwenye unaona daktari private room aha. So in the private room, you would expose that. So from there, that's the way forward. Kwa ni katena kuna moja sheko na Kaswende. So, mbona unataka tukwe na Kaswende kwa lazima? No, sieti nila na lazima. So unajua, we are all teenagers. So ndio, na vitu happen. Vitu happen. That's not mean that watu wanakwanga nae. So manya nakwanga nae, that's the mean that. Okay. I don't know. Nene, wacha kuniambia mean nini? Sema tu. Si vibaya. Ajafika hapo kwenye umefikiria. Tuende usi tukupeleke. Mtanipeleka? Tuende tusai. Mkosho mtanipeleka. Osi gani? Let's go there. Tuende usi sai. Tuende. Kama huu naogopa. Hapo tunaweza toa pia nionyeshe. Mniambie naweza kunini baba. Naweza toa. Wacha. Let's go there. Wacha. Mbona? Tuoneshe. Natoa tu. Utatoa huko. Tuoneshe hapo. Kama tukienda huko. Imagine natoa tu ni huko. Tukienda hapo. Hamtaki kuona. Tunataka kuona tutaenda huko. Wacha ni tu ni kwa. Sasa utatukatilisha. Mbona tuoneshe usi? Nataka nionyeshe. Muondo muone. Unajua sisi ukituonyesha hata hatuna dawa. Hatuna dawa. Why? Mbona nataka utuoneshe? Mbona nataka utuoneshe? Tuenda hapo, si hii. Hey, shindo saitani. Actually, ni nilojia ula shoot. We are shooting a YouTube video. Yeah, we are shooting a YouTube video. Yeah. Mneza check out my channel. Inaitwa The Light Show. Pale YouTube.